ngazi ya kata, ngazi ya kijiji. Ni waombe. Aya, hawa walikuwa wanajaribu. Napenda nikupe pole sana kwa safari ndefu wewe pamoja na viongozi wote uliambatana nao. Pia nashukuru kwa kuamua kutenga muda wako, kuamua kuungana na wananchi wa kijiji cha Ivilikinge katika hafla hii ya ufunguzi wa zanati pamoja na kupokea vifaa tiba kutoka benki ya NMB. Utekelezaji wa mradi. Mheshimiwa Waziri, mradi huu ulibuniwa na wananchi pamoja na wadau wazao wa kijiji cha Ivilikinge kwa kushirikiana na benki ya NMB. Serikali ilitambua umuhimu wa nguvu za wananchi wa kijiji hiki na kuamua kuwezesha ukamilishaji wa mradi huu, na ufuatao ni mchanganuo pamoja na gharama za mradi huu, vyanzo pamoja na kiasi. Chanzo cha kwanza ni nguvu ya wananchi yenye thamani ya shilingi milioni 26,539. Lakini pia nguvu ya pili ni wadau wazawa Mwapima ambao mchango wao ni shilingi milioni 6,600. Nguvu ya tatu ni mheshimiwa mbunge wa wilaya ya Makete ambaye mchango wake ni milioni 4. Lakini nguvu ya nne ni mheshimiwa diwani wa kata ya Isaplano ambaye mchango wake ni shilingi 530,000. Mchango wa tano ni kutoka kwa NMB ambao walichangia mabati yenye thamani ya shilingi milioni 8,500. Lakini mshiriki wa sita ni serikali ambayo imetoa milioni 100 kwa ajili ya ukamilishaji wa zanati hii, na jumla ni shilingi milioni 146,169. Mheshimiwa mgeni rasmi, jumla ya msaada huu tunaukabidhi leo kwa zanati ya Ivilikinge ni vitanda vya kujifungulia viwili, lakini vitanda vya uchunguzi au kwa lugha ya Kiingereza tunasema examination bed viwili, lakini pia tutakabidhi vitanda vya kwenye mawodi, vile vitanda tunasema vya hospitali, vitanda vitano. Lakini kuna vifaa tiba vingine, mheshimiwa mgeni rasmi, sitaweza kuviongea kwa lugha ya Kiswahili, lakini nadhani wataalamu wa afya wanajua kazi yake. Kuna kitu kinaitwa folding screen, ni hivyo vitu viko vinne. Lakini tuna folding stretcher, hivyo vitu viko viwili. Lakini tuna delivery kit, hizo ziko tano. Lakini tuna drip stand, ziko tano. Lakini pia tuna mashuka kwa ajili ya hivyo vitanda tulivyo vitoa vya maudini, tuna mashuka 50. Lakini pia tumeweza kutoa viti vyenye magurudumu au kwa lugha ya Kiingereza tunasema wheelchairs. Tumetoa wheelchairs tatu. Jumla, mheshimiwa mgeni rasmi, jumla ya msaada huu ni zaidi ya shilingi milioni 9. Tunashukuru pia kutambua kuwa NMB ni mahala sahihi pa kukimbilia. Hiyo inaonyesha jinsi mnavyothamini mchango wetu kama benki katika kuchangia maendeleo ya mgeni rasmi. Tulipopata maombi haya ya kuchangia maendeleo ya afya katika zahanati hii, tulifarijika sana na tukaamua mara moja kuja kushirikiana nanyi ili kuwa chachu ya maendeleo ya sekta hii muhimu kwa jamii yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa upekee ningependa
kutambua mchango pia wa ndugu yetu anaitwa Awadi Asa Mpandila. Ningeomba popote alipo asimame. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mr. Mpandila unajua ni mwanakijiji wa eneo hili, lakini sisi kama benki ya NMB tuna historia kubwa sana na bwana Mpandila. Bwana Mpandila ni balozi wetu, yeye ni kiongozi wa wafanyabiashara pale Kariakoo. Na ukizungumzia Kariakoo unazungumzia biashara ya Tanzania. Sasa tumekuwa na mahusiano naye muda mrefu sana, na amekuwa ni katika wafanyabiashara wachache ambao benki imeweza kuwapeleka sehemu mbalimbali duniani ikiwemo China. Na tunashukuru sana katika wafanyabiashara wengi ambao tumewapeleka hizo nchi mbalimbali kuweza kujifunza wenzetu wanafanyaje. Mr. Mpandila amekuwa mmoja wapo wa katika safari zake ameweza kuanzisha kiwanda cha kutengeneza betri. Na sasa hivi anatengeneza betri za pikipiki, bajaji na betri za magari. Na ana chapa yake ya chui kama sijakosea. Kwa hiyo sisi tunajivunia mafanikio ya Mr. Mpandila kwa sababu kupitia mahusiano yetu na yeye na kupitia na jinsi alivyotuunganisha na mtandao mzima wa wafanyabiashara tumekuwa na mahusiano naye. Na hata hapa kwenye hili ombi la kuchangia hii zahanati kwenye hivi vifaa tiba, sio kawaida kwa benki ya NMB kwa mtu binafsi tu kuja kufanya ombi na kukubaliwa. Mara nyingi zinakuwa ni taasisi za serikali na zenye public interest, manake taasisi za serikali ambazo zitaweza kuhudumia watu wa dini mbalimbali, makabila mbalimbali na itikadi mbalimbali. Lakini Mr. Awadi Mpandila kutokana na mahusiano yetu alifika kwa viongozi wetu na akaeleza the way alivyoguswa na sisi kuweza kuchangia vifaa tiba. Na kwa maelezo yaliyotolewa awali tulishachangia vifaa vingine vya ujenzi, nadhani mtangulizi alitoa taarifa, lakini uongozi wa benki ya NMB uliona ni kitu kizuri na ukaamua kusupport. Kwa hiyo tukupongeze sana Awadi Mpandila, lakini sisi kama benki ya NMB tunaomba tudumishe mahusiano yetu ya kibiashara na wewe, tutaendelea kutumia sana kama balozi wetu. Lakini kubwa, mimi ni mbunge, ninazunguka, tuna wazawa ambao ni wazaliwa wa Makete, na wako nje, lakini wanakumbuka kwamba siku ya mwisho atarudi nyumbani. Tuchukumia nafasi hii kuwapongeza sana wanamwampima kwa kazi nzuri mlioifanya kuhakikisha kwamba nyumbani kuna wazazi na hapa ametulea, na mkachangia shilingi zaidi ya milioni 6.6 kwenye zahanati yetu. Ndugu yangu Mpandila, tumekuwa pamoja, ni rafiki yangu sana. Hongera kwa kuongoza hili jambo kwa wanaivari kingo wanaotokea walioko nje lakini wanaishi hapa. Hongereni sana. Na wanaivari kingi, mnakumbuka ahadi ya mimi hapa kuchangia ujenzi wa zahanati tuitoa tukiwa kwenye msiba wa babake Mpandila pale kanisani, si mnakumbuka? Ndio. Na tukatoa hizo fedha. Hilo sisi kwetu tunaona kwamba ni dau kubwa na tunafurahi sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, wilaya ya Makete ni wilaya moja kati ya wilaya zilizokuwa ziko pembezoni kidogo. Lakini kwenye sekta afya, mbali na zahanati hii, kwenye sekta afya kuna mambo mengi tumeyafanya. Wakati tunaanza mwaka 2020, tulikuwa na vituo vitatu vya afya ndani ya wilaya ya Makete. Wilaya Makete ina tarafa 6. Wilaya Makete ina kata 23. Wilaya Makete ina vijiji 98. Wilaya Makete ina vitongoji 444. Huko kote tulikuwa na vituo vya afya vitatu tu. Tulikuwa na kituo cha afya Lupira, kituo cha afya Matamba, kituo cha afya Iperere. Leo ninasimama hapa kwenye sekta afya. Tumefanya vizuri. Tumejenga vituo vya afya vipya
zaidi ya vituo sita. Kwa hiyo tunaenda takriban vituo vya afya 9 ndani ya Makete. Ni kitu ambacho hakijawahi kufanyika. Lakini pili, tunaipongeza serikali. Nilipokuja kwenye mkutano wa kushukuru mwaka 2021, mtihani wa kwanza wa wananchi wa hapa walikuwa mbunge na diwani, hakikisheni zahanati inakamilika. Niwapongeze sana NMB. Tulikuja hapa kama sio mwaka jana ni mwaka juzi. Ilikuwa mwaka jana. Mlileta bati. Nikamwambia tuleteni na vitanda. Na leo mmekamilisha hiyo ahadi yenu. Na mheshimiwa mbunge hapa ameomba nyumba ya watumishi. Basi mimi nitaambia halmashauri muanze. Alafu NMB tuletee mabati. Kama mnakubali semeni ndio. NMB wako wapi? Wako vipi? Kwa sababu mimi sina sehemu nyingine ya kwenda. Wako wapi NMB? Kiwezekana useme ndio. Ili wananchi wakusikie. Hebu aseme ndio huyo mwenye. Hadi hapa. Hii hapa, hii hapa inaongea, hii hapa inaongea. Hili ni mlaisishie mgeni rasmi. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tumepokea ombi lako. Tutafikisha kwa uongozi na tutaleta majibu. Serikali itahakikisha inakuwa bega kwa bega halmashauri yetu. Bega kwa bega na wananchi kuhakikisha kwamba huduma hizi zinapatikana. Tumedhamiria ndugu zangu kuleta maendeleo na tumedhamiria kabisa kabisa kuhakikisha kazi zinafanyika kwa ufasaha. Hii ni mwanzo tu. Yajayo wanasema ni neema tele, ni neema tele. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Kwa hiyo niendelee kutoa shukrani za dhati kabisa kwa michango ya maendeleo ambayo mmekuwa mkifanya. Tunawashukuru sana, lakini naendelea kutambua na viongozi wa dini ambao mko hapa mnatuhubiria mambo mema. Na neno la Mungu linasema asiyefanya kazi asile, na nyinyi mmefanya kazi, baraka zinawahusu. Hongereni sana sana sana. Napongeza sana mwenyekiti wa kijiji na serikali, mheshimiwa diwani, hongera sana. Mko vizuri serikali yenu. Lakini sisi serikali hatutasita kuhakikisha mahali popote kwenye mawazo mazuri ya wananchi, kuhakikisha serikali inakuja na kuchangia. Kwa hiyo muendelee kuwa wabunifu, muendelee kufanya maboresho ili tuweze kubuni miradi mikubwa, miradi mizuri. Kama tunavyoona leo tuko pamoja na benki ya NMB, lakini hii benki ya NMB serikali ni mbia ndani ya NMB. Unaona NMB, lakini lazima uione serikali ndani ya NMB. Pamoja na serikali kuja kwa mkono wa NMB, lakini serikali kama serikali kupitia mkurugenzi, kupitia DC, kupitia mwenyekiti wa chama, kupitia mbunge, pia tumekuja kama halmashauri na tumeona pale tumechangia takriban milioni zisizopungua 100. Na huu mradi una thamani safi kabisa. Mpaka sasa mmesema kwenye taarifa milioni 160 na kwa ajili ya ujenzi. Kwa kweli nawapongeza sana. Hata kwa hiyo thamani hapa inaonekana hata mkono wa rushwa haukuepo. Makofi mengi sana. Kwa hiyo tunawapongeza sana wana Isapulano, wana Ivirikinge kwa kuwema, kwa kusema kwamba miongoni mwa miradi ya kipaumbele ni pamoja na hii zahanati. Leo hii tuna zahanati, akina mama, akina baba, watoto wapelekwe kliniki. Tujifungulie mahali hapa, tutumie huduma hii kwa faida yetu sote. Mimi naitwa Awadi Mpandila. Mimi ni katibu wa chama cha maendeleo, lakini pia ni mzao wa kijiji hiki. Chama cha maendeleo vyosema ni chama cha maendeleo cha Makete, wazao waliopo ndani ya wilaya na nje ya wilaya yetu ya Makete. Hususan swala la leo ambao ni msingi wa maendeleo katika swala zima la masuala ya afya na kupelekea uwepo pia wa zahanati ya siku ya leo ambayo imefanywa uzinduzi na Mheshimiwa Dr. Pindi Chana, waziri wa maliasili na utalii. Kwetu sisi kama wilaya tumefarijika sana kwa jambo hili, kwa sababu swala la afya ni swala muhimu na linamgusa kila mmoja. Na tunafikiri sasa ni kuona umuhimu wa namna ambavyo kama wadau, kama ulivyosikia kwamba mchango wa
wa zahanati hii umetokana na watu wa benki ya NMB, lakini pia umetokana na wadau wa maendeleo, wa nguvu ya wananchi, lakini pia hela ya mapato ya ndani halmashauri, mchango wa mheshimiwa mbunge na mheshimiwa diwani. Kwa kama sehemu ya wadau, mimi na nimetiwa moyo kwa sababu jambo lilianza na lilibuliwa katika kijiji, tukashirikishwa wadau na hatimaye tukashiriki na tukachanga mchango wetu, na leo tunaona matunda kama haya. Jambo kama hili kwetu ni faraja na linatia moyo, na hili limeendelea kufanyika katika sehemu tofauti tofauti ndani ya wilaya yetu, na hii inatokana na hamasa ambayo inafanywa na chama cha maendeleo Makete kuhamasisha wana Makete kurudi kushiriki shughuli za maendeleo nyumbani. Wengine wamerudi kujenga mashule, wengine wamerudi kujenga mazahanati, lakini wengine wamerudi kujenga vitu vingi ndani ya wilaya yetu. Kwa hiyo mimi kama mdau wa maendeleo napongeza sana. Kama mdau pamoja na hilo tutazungumzia kule mmoja wa bala ambao unaitwa yes ndani tusaidie kiasi gani kufikisha hoja kwa urais, lakini pia na hilo la NMB. Jambo la kwanza, nadhani mmepita mmeona changamoto ya barabara. Changamoto ya barabara ambayo kimsingi barabara hii katika kata hii ya Isaplano haipungui watu wa wakazi wasiopungua 3,800, wakazi ni 3,800, ambao kimsingi barabara hii ni sehemu ni ya chachu katika kuinua uchumi wa wananchi, wananchi mmoja mmoja, lakini wananchi kwa ujumla wake. Sasa katika swala zima ambalo tumelipokea siku ya leo ni kwamba mheshimiwa mbunge na ofisi ya waziri ya ofisi ya mkuu wa wilaya imeona umuhimu wa barabara, imeahidi kwamba wiki ijayo wataanza kuitengeneza. Barabara umuhimu wake ni kwamba sasa tunapofika mahala vifo vya mama na mtoto vinaweza kutokea kwa sababu ya barabara. Ni barabara wakati wa masika haipitiki moja kwa moja. Inabidi hata kupanda bodaboda haiwezekani kabisa kwa ajili ya kutembea katika barabara hii. Wagonjwa mnapata shida kiasi gani kupita kwenye barabara hii? Mnafanyaje mpaka mfike huko? Tuwa na wagonjwa kufika mahali hapa tunapakia kwenye bodaboda. Magari haiwezekani kabisa mtu apande kwenye nani kwenye gari. Ni changamoto kubwa kwa ajili ya barabara.